Swali ya kwanza, nyinyi mnakubaliana na kitendawili ati tubadilishe katiba kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Is this a win for Kenya Kwanza? Jambo la tatu, tunasema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo ili tupunguze gharama ya maisha. Kwa kupunguza gharama ya vyakula, tuwapatie wakulima wetu mbegu na mbolea kwa bei ya chini, na tuondoe mabroka na makartel, ndio chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake, na tuhakikisha kwamba tunatembea pamoja tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Rongai tunaelewana? Rongai tunaelewana? Mimi nataka niwaambie jambo letu la tatu. Tumesema bado wananchi wengi wanahangaika na malipo ya hospitali. Tumesema mwaka huu kabla ya Disemba kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Every citizen. Wale wenye mapato ya chini tutawapunguzia hiyo 500 mnalipa kila mwezi. Na wale wanapata mshahara nyingi kama mimi, tutawacha kulipa 1000, tutalipa shilingi 1020, 1030. Na yule Mkenya ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa, serikali ya Kenya tutakulipia, ili kila Mkenya aweze kwenda hospitalini akatibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote. Tumekubaliana? Mko tayari tuunde hii serikali pamoja? Ongata Rongai, mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa watu wa Ongata Rongai, mimi niko na swali mbili, only two questions, na naomba munijibu. Niko na swali mbili. Swali ya kwanza, nyinyi mnakubaliana na kitendawili ati tubadilishe katiba kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wala wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Very good.